Sawa, ni kwamba mawakili wanne wanaowatetea watuhumiwa wanne wakiwamo askari wa jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania JWTZ na jeshi la magereza wamesema wana imani haki itatendeka na itaonekana dhidi ya wateja wao. Sasa watuhumiwa katika kesi hiyo ya ubakaji kwa kikundi na ulawiti kwa binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam ni askari wa JWTZ MT140105 Clinton Damas, askari magereza C1693 Prigod Mushi, Lord Lema pamoja na Nixon Jackson. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa siku ya jana Jumanne, Agosti 20, 2024 na ilisikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma mbele ya hakimu mkuu Zabibu Mpangule na inatarajiwa kuendelea mfululizo mpaka Ijumaa, Agosti 23, 2024 kwa maana ya kesho kutwa. Kwa hiyo mpaka kesho kutwa majibu ya kesi hii huenda yakapatikana rasmi. Lakini sasa watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka mawili ya ubakaji kwa kikundi na kumlawiti binti huyo ambaye katika kesi hiyo atajulikana kwa jina la XY ili kutokumsababishia fedheha. Unajua kesi kama hizi mara nyingi huwa wahusika hatuwaweki kwa majina yao. Huwa tunayaficha kwanza kwa sababu za kiusalama. Lakini sasa jana Jumanne watuhumiwa hao walifikishwa mahakamani hapo asubuhi na ilitarajiwa kesi yao ianze kusikilizwa saa 8 mchana, lakini waliingia kwenye chumba cha mahakama ya faraga saa 10 na dakika 20 jioni. Na ilipofika saa 1 kasoro mahakama ilisimama kwa muda ili kutoa nafasi kwa watuhumiwa hao kuweza kupata chakula, kwa kuwa toka walipokuwa wamefikishwa asubuhi walikuwa hawajala. Na ilitarajiwa kesi ingerejea saa 1:30 usiku, lakini hata hivyo baada ya kumaliza kula haikuweza kurejea, bali walirejeshwa mahabusu mpaka siku ya Jumatano leo saa 4 asubuhi kesi hiyo itakapoweza kuendelea. Lakini watuhumiwa hao wanatetewa na mawakili wanne wakiongozwa na Godfrey Wasonga ambaye jana alizungumza na waandishi wa habari mapema tu. Lakini wengine ni Sadiki Omari, Bonaventura Njeru na Mesha Kingemando. Na akizungumza na waandishi wa habari sasa walioweka kambi mahakamani hapo usiku wa jana Jumanne mahakamani hapo, Ngamando akasema upande wa serikali ilipeleka mashahidi watano, lakini kutokana na muda wakamsikiliza shahidi mmoja. Kwa hiyo mawakili wawili walizungumza jana, alizungumza huyu Godfrey Wasonga pamoja na huyu Ngamando, ambaye Ngamando yeye alikuja kuongea usiku kutoa muendelezo wa hiyo kesi kwa mara ya mwisho mpaka ambapo walikuwa wamefikia. Lakini pia akasema hawakumaliza kusikiliza na kumhoji baada ya askari magereza kueleza muda umeisha na walitaka kuwarudisha watuhumiwa wa mahabusu. Lakini Ngamando akawatoa hofu wa Tanzania kwamba haki itatendeka na itaonekana kutendeka, hivyo wasio na wasiwasi kuhusu hilo. Lakini nikimnukuu anasema kesi kama hizi mara nyingi huwa zinasikilizwa in camera. Hata kesi kama hii ambayo ni ya udhalilishaji, hata sisi wenyewe mawakili hatupaswi kutoa wala kueleza kitu chochote ambacho tumekisikia mahakamani, kwa sababu kesi hii inatakiwa kusikilizwa in camera. Amesisitiza in camera. Lakini ni kamera ina maana gani sasa, msikilizaji na mtazamaji ambao tuko pamoja muda huu? Inawezekana kwa unajiuliza kesi za in camera ni nini? Na leo umejua kwamba mara nyingi kesi huwa ikiwa inaendelea huwa tunaambiwa tu kesi inaendelea na kupata details chache, huwa tuambiwi kwa undani. Lakini kumbe inaitwa in camera, kuto kupata taarifa za undani wa kesi huwa inaitwa in camera. Sasa tujiulize in camera ni nini? Leo ni kuambie kwamba in camera inamaanisha hairuhusiwi kuingia watu wengine zaidi ya wale wahusika kutoa ushahidi mahakamani na wale mawakili wa upande wa utetezi wa mashitaka. Kwa hiyo huwa zinakuwa ni kesi ambazo zinawahusu wanasheria pamoja na wahusika wa kesi, mshtaki, mshtakiwa na hakimu basi. Lakini sasa wananchi na waandishi wa habari, naendelea kumnukuu hapa, anasema wananchi na waandishi wa habari tuwe watulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka na sio tu kutendeka bali itaonekana kuwa imetendeka, akasema Ngamando upande wa jamhuri akiwa anawakilishwa na mawakili wa tatu. Sasa endelea kufuatilia Imbanasi Radio kwa mwendelezo wa taarifa hii, ambapo leo nitakujuza saa 4 hiyo asubuhi nini ambacho kitakwenda kuendelea kutokana na kesi hii ambayo inawahusisha hawa vijana ambao wanasema wenyewe ambao inasemekana kwamba walitumwa na askari kwenda kufanya hilo tukio, na siku ya jana mchana walikuwa wamekana shitaka.